Mwalimu Peter Orero ndiye ameibuka mshindi mbunge kwenye Kibra eneo bunge. Karibu, hii ni TLG Media, kituo namba moja ambacho kinaendelea kukusogezea taarifa za habari kuhusu matokeo ya uchaguzi. Na taarifa za hivi punde kutoka eneo bunge la Kibra katika kaunti ya Nairobi ni kwamba mbunge Peter Orelo, ambaye ni mwalimu aliyekuwa mwalimu katika eneo hilo, ameweza kuibuka mshindi katika eneo la Kibra, ambapo ameweza kutangazwa. Sasa hivi ameelezea furaha yake. Unafahamu kwamba ni mojawapo kati ya watu ambao wanafahamika zaidi kuweza kufanya transformation katika eneo la Kibra na kuweza kufunza watu wengi, kina Donald Mariga na baadhi ya wengi zaidi. Lakini sasa jamii imerudisha mkono, ina maana kwamba wameweza kukubali kazi yake na kumwamini na kumpa nafasi ya kuingia kwenye bunge. Sasa hivi Peter Orelo ndiye amenyakua kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kibra. Taarifa zaidi zitakuwa zinaendelea kufuatia matokeo yanapokuwa yakiingia hapa kwenye TLG. Jina langu ni Omache, endelea kusubscribe kwenye TLG na rejea na taarifa zaidi. Ongera kwake mwalimu.